lakini bangi ni kitu ya maana, manake tukiwa nayo watu hawatakuwa na njaa. Kenya tuko na 44 million people. Ikiwa gunia moja ni 3.4 million, 3.2 million US dollars, tukiuza magunia 1000 ya bangi, si kila Mkenya atakuwa na milioni kwa mfuko. Hata kwenda kukopa tena. Takuwa na bangi mingi tunauza. Kila mtu wako na shamba yake. Unaweza hata kupanda bangi hapa kwa nyumba. Unaweza hata kupanda maua. Hii maua yenye inapandwa City Council, hii yote sijui ni ya urembo. Yote itakuwa ni bangi.